yenye ilikuwa na low volume ya kukunywa mafuta. Saa hii naibu wa rais, magari yenye mawaziri na mapieces wanatumia, unapata waziri moja ako na magari tano kubwa kubwa. Hata wengine wameacha magari, wameanza kutembea na juu. Na hiyo yote ni pesa ya hawa raia. Kwa hivyo sisi tunataka kushukuru rais na tunataka kuambia rais reduce mpaka Passat. Kama waziri hataki kutembea na Passat, ajiuzulu aende nyumbani. Mukakuja bunge, mukasema waje pia tutoe kitu kidogo kwa wajumbe. Mheshimiwa naibu rais, tulishukuru sana. Unajua kuna pesa mingi sisi kama wajumbe tunatumia kutembea. Kila weekend ukipiga simu kwa mjumbe, uko wapi? Anakuambia niko Singapore. Next weekend ukimpigia simu, uko wapi? Ako South Africa. Next weekend ukimpigia, anasema niko niko America. Munafanya nini? Benchmarking. Mheshimiwa naibu wa rais, hii kutembea nyinyi toeni. Tukae nyumbani. Kwani tumetembea, hata mimi mwenyewe nimetembea over 50 countries. Lakini ukienda Murwodikir, hakuna hata kitu moja nimewahi toa huko nitengeneze degree. Degree iko venye iko kwa minajili ya CDF peke yake. So hii mambo ya kutoa, mambo ya matembezi kwa wajumbe, toa. Sisi tukae nyumbani. Tukae na raia. Maagi isto? Kasi ngebare da ngebare piyano jumi na diye lelenda. Obare ngevi okabu enga. Mulipomaliza hiyo pia, Your Excellency, mukasema twende counties. Na tukashukuru pia, tukasema tick. Hii matembezi ya governors, hii matumizi ya, ukiangalia kwa list ya matumizi ya governor, unaona vitu mingi yenye haifikira ya. Tukasema tumeshukuru, toa hiyo. Hii matembezi ya MCAs, ati unapigia MCA Buziene, huko wapi weekend hii? Kuja kanisa tuombe pamoja, anakuambia tafadhali niko taki. Wengine unauliza, hata wanaenda ukipigia wengine, Your Excellency, wanakuambia ati tuko Russia. Russia, hata Kiingereza Russia haiko, Kiswahili haiko, Kikale haiko. Na ukipigia simu FCS ati tuko Russia, FCS 15. Mnafanya nini Russia na hakuna lugha, muelewe hata hiyo lugha. So, nyinyi toeni hiyo MCAs, MPs, governors, sisi tukae na raia. Na naamini ya kwamba Your Excellency mkutoa hiyo, hiyo bilioni 360 yenye mlikuwa mnatafuta kwa hawa raia, hiyo pesa itapatikana without overtaxing hawa watu. Niliona yenye mlitoa, it was 176 billion. Endelea kutoa mpaka ijae 360, so that ile budget tutafanya ikuwe ni budget ya kazi. Ile pesa tutatumia ni ile pesa ya kazi, ya barabara, ya maji, ya stima. That is all these people want. And Your Excellency, ni vizuri wewe unapendaka kusema lazima tusikize ground. Na kwa ukweli, hawa vijana wametuletea mpaka ground. Na hawa ni vijana wetu. You know, Your Excellency, walipovamia bunge, I was the last member of parliament to leave bunge, apart from Bishop Kosgei. I stood there taking videos. And the videos I took, Your Excellency, ilikuwa ya maajabu. Hawa vijana wetu walikuwa wameshika simu kwa mkono ya kulia, wakashika bendera kwa mkono ya kushoto. What do you do with that kind of people? That person is a patriot. Askari walishuta hawa mpaka wao wenyewe wakaniambia, mheshimiwa, tutoroke. We cannot kill these boys. They are our sons and daughters, and they are not armed. Bendera na simu. Kijana ameshika simu, ako live. Ako live. So, hawa vijana wametufundisha kitu ya maana sana. Kwamba lazima pia kama ni demonstration, has to be very peaceful. So, mheshimiwa naibu wa rais,
Sisi tunasema tumeshukuru mulisikiza ground na mumetupa hiyo bill, na tutashukuru tukiendelea kukata ile matumizi yetu kama maofisi. Ya mwisho, kwa sababu leo hii siku ni yako, tunataka pia kuendelea kukuomba muendelee kushikana na rais wetu, mufanyie sisi kazi. Na tunakujua wewe ni mtu mzuri. Tunakujua pia your efforts to ensure that our country moves in a very peaceful and cohesive manner is on another level. Sisi tunaendelea kukuomba, endelea kusaidia rais, endelea kushikilia rais, hata kama kuna maneno kidogo kidogo, hiyo ni kawaida ya kila nyumba. Hata sisi wale ambao tumeoa, wale ambao hawajaoa wako na watu kwa manyumba, there is no single day inya kunaga matatizo. Lazima za zingine kuna shida, lazima za zingine kuna watu wanapigana hapo, lazima za zingine kuna vitu haiko kwa nyumba, lakini in the end watu wanasikizana na wanakaa pamoja. Your Excellency, nyinyi Mungu na watoto, wewe na rais, sisi ni watoto wako wenu. Saa zingine tunaweza kama watoto kuchokora chokora nyinyi namna hii namna hii. Nyinyi vumulieni, nyinyi ni wazazi wetu. Mkituona tumepita kiazi, lete kiboko, tuanga sisi tuingie laini. Otherwise tunakushukuru, endelea kushikilia rais, na sisi tunaendelea pia kuombea rais na kuombea wewe nchi yetu iendelee mbele. Karaka. Abaji gizaji bicho. Ongelele yubuno. Don mi ngaljemi. Kumat ko igeje chemangune ngale jot. Kika magib singis ko lendot. Wendi ji kwa kwai kongge magya wire soko. Kigure jabor nywa ko wire soko. Kigure jabor nywa ko wire soko. Mati doji ke. Kwejo wo mwa ke lebo yonda ne kuku tesita ko mi bate ta minyo. Kimogi go support. Ogi go support ne nyon girime. Ongeno lingirime ji ji kwa girime ni nyon. Awo ingo amna de nemi bara ngeribe jiji ku agribe ninyo matgo ige check che wire sako chin boji kinge us ne nyo ne mbiju ngoma sin ku gutu mbiju na ko le gitoreti ko ta ko manda ma gitore ba ko manda ku ndami gi do ne ga mai ge twai twai ni ne ge ma ge gutu nyo gelo ongeri ku chomnyo ako testa apungi ni maji ko ko daza dirga li nyon ku ibwe barabaro ku ibwe ibe ku ibwe tu ki maji. Ah, we've got ready in the Maktiza. She's a woman, my dip the Maktiza. Moses of Mohoy. Keep worried that the Mohoy was who named the Maktiza. Come on, you know, keep my Gigi in the Maktiza. Come on, Jagane is a Mohoy. Oh, I'm Mori. Arane, Your Excellency, the Meshuguru, maybe the Meshuguru Sana, where the Lea Gigia Sisi and the Lea Gigia Rice. Endelea kuletea sisi maendeleo. Unajua hatujaona mabarabara na masilanga na maji na stima na kadhalika. Na tunatarajia nyinyi mtatuletea. Hii maneno yetu tunaona kidogo yenye inazaleta matatizo will make us go back na hatutawahi pata hizo vitu. So that is why some of us keep on praying kwamba muendelee kushikana pamoja ndio tupate hiyo nafasi ya mabarabara na stima na maji na kadhalika. Tuko na waheshimiwa hapa, na nataka ni mwalike mheshimiwa